Watu kama hawajafundishwa kufanikiwa, watakapofanikiwa wataanguka. Kanisa lisipofundishwa wakati wa kufanikiwa kwao na neema itakayowasaidia wakati wamefanikiwa, wakifanikiwa wataanguka. Hata wewe umefanikiwa ugali, ashukuriwe Mungu. Umefanikiwa hili kile, ashukuriwe Mungu. Lakini kuna kiwango cha mafanikio ambacho watu wote watasema mtu huyu amefanikiwa. Ni wakati wa hatari pia. Kama watu hawajafundishwa, taanguka. Sasa Paulo anasema mimi pia hata hiyo nimefundishwa. Na wewe unapaswa kujua. Anasema nimefundishwa kuwa na vingi. Utakapokuwa na gari la pili, utakapojenga nyumba nzuri, utakapoanza kukaa kwenye gorofa, utakapokuwa umepata cheo, utakapokuwa umepata kazi nzuri, utakapokuwa na fedha na miradi mikubwa na makampuni, utakapokuwa nayo, utakuweje? Bado utakuwa unawahi ibada ya kwanza? Bado unaweza ukaja kufanya usafi kanisani? Au utakuwa unakuja unafanya namna hii hapo kwenye kiti, alafu unaona kama hawajafanya usafi vizuri, alafu namtafuta shemasi, namuuliza, hivi kina nani leo walifanya usafi hapa? Hii kanisa siku hizi haifanyi vizuri. Sio hivyo. Yaani kadiri Mungu anavyokupeleka mahali ndivyo unavyopaswa kudhilika, kushushwa zaidi. Kushushwa zaidi. Na ni ngumu sana kumshusha mtu. Unajua iko hivi. Siku moja nilikuwa najifunza kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 5. Kisoma pale utaona Mungu anauliza ni nani nitakayemtuma na nini na nini pale. Utaona kisoma. Mbingu ikanyamaza, hakuonekana mtu. Kusoma Yohana anasema hakuonekana mtu wala nani kukifungua kile kitabu. Lakini baadaye Biblia inasema akatokea malaika akamwambia, tazama yuko simba wa kabila ya Yuda, yeye ameshinda. Huyu ni nani? Yesu. Anaonekana kama simba. Ukisoma kuendelea mbele kidogo anasema naye alionekana kama mwanakondoo aliyechinjwa. Sasa anaonekanaje simba, alafu baadaye huku chini anaonekana kama kondoo aliyechinjwa tena? Maana yake unajua, tunapoishi kwenye maisha haya ya kiroho tuna sura mbili. Una sura ya simba na unapaswa uwe na sura ya kondoo aliyechinjwa. Sasa kuchinjwa ndio watu hawataki, hiyo ndio shida. Yaani ukondoo watu hawataki, lakini usimba ndio wanataka. Umaarufu, unajua usimba ni umaarufu, usimba ni nafasi ya mamlaka, usimba ni mahali pa nguvu, usimba ni mahali pa mafanikio. Kwa hiyo watu wanapenda usimba ili waungurume, ili wawatishe na watu, maana ni simba. Tunaungana na Yesu Kristo aliye simba wa kabila la Yuda, na sisi ndani ya Kristo ni masimba wadogo, na hiyo pia tunayo. Hiyo nature ya usimba tunayo, na wewe unayo. Sawa? Lakini kutoka kwenye usimba huo kugeuzwa kuwa kondoo unakubali? Alafu uwe kondoo na kisha uchinjwe. Inakaaje hiyo? Inakaa sawa? Biblia inasema aliacha ule utukufu, akaja huku duniani, akachukua hali ya ubinadamu na kuwa mtumwa, akakubali kufa. Sisi tunaweza kwenda hapo? Anasema nimejifunza kufanikiwa, nimejifunza kuwa kama simba hapo juu, lakini at the same time mimi naonekana kama kondoo aliyechinjwa. Mapenzi yangu yamechinjwa, umaarufu wangu umechinjwa, vyeo vyangu vimechinjwa, umashuhuri wangu umechinjwa. Yaani chochote nimekubali kuchinjwa ili Kristo aishi ndani yangu. Nimekubali hiyo. Lakini ni wangapi wako tayari kuchinjwa? Swali hilo linabaki moyoni. Pia nimefundishwa kupungukiwa. Hata ninapokuwa sina kitu, bado najua nafanikiwa. Amen. Bado najua nafanya nini? Nitafanikiwa. Hata ninapokuwa sina kitu. Wewe nikutie moyo, hata kama una kitu,
As long kwamba Kristo unaye, bado una guarantee ya kufanikiwa, kwa sababu neno la Mungu limebeba package ya kila kitu ambacho Mungu alikikusudia kwa ajili ya maisha yako, ikiwa utalipokea, ikiwa utatii, ikiwa utatembea kwa kulitendea kazi. Yaani utafanikiwa tu.